Ya imekuwa nzuri. Eh? Tutarudi tena. Kweli? Tena? Eh? Fanyaje? Sasa nikifika nyumbani nitatumia hela kwa sababu najua pia siko nimebeba. Nyumbani? Ya ndio. Hii kazi tumefanyia nyumbani. Abu acha kwanza. Si. Abu tuongee maneno hapa. Usonga. Sasa mnataka kufanya vipi? Safi. Please. Sini sawa. Kazi tumeifanya. Mimi usiniangalisha by the way. Nashukuru. Angalisha kesi. Usijambo. Usijambo baby. Unajua venye nakupenda. Nimekwambia hivi, namba yako niko nayo, location niko nayo. Usipotuma hizo hela. Ah, usifanye. Usipotuma hizo pesa. Ni nani? Sasa utajua leo. Leo ndo utajua leo. Sasa ndo ni nani? Nikaa.